السلام عليكم، كاريبوني من راكوس الفود اند انسبيريشن. لو تكون افطار انسبيريشن داي 23 اوف رمضان. ما شاء الله vyakula vyetu vya leo vilikuwa very simple but very nice. ما شاء الله tulifanya pizza western style ya pizza. ما شاء الله tulifanya na mitai kidogo, tukafanya na matango ya nazi, tulifanya na viazi vya slice, na viazi vetu tulivilia kwa ukwaju na chatini. Na kama kawaida basi tulifanya sharbati na chai. Na kwa main food leo tulipika biriani ya kuku, na hili ndo rojo letu lilikuwa zuri, kavu, halina mafuta, yani halikinaishi. Na huno ndo wali wetu, mashallah, mmoja mmoja. Na biriani letu tulililia kwa pilipili ya kukaanga na salad. Mashallah, karibuni.